Nimesema niwapikie chai hapa. Umetoka wapi? Nimetoka kuchukua kuni. Hiyo masaa yote ukifanya nini? Mama, nilikuwa nimeendea kuni. Unajua umenizoea sana. Ingia hapa kwa nyumba haraka. Mama, ingia hapa. Nakuja kukimalizana na wewe. Ndezi. Kuja mwanangu. Leo kuna smile smart asubuhi. Eh, mwanangu. Mama nani? Haki na kupenda mwanangu. Nasikia aje saa hizi. Nataka mwende maji na Muni. Na Muni amenikosea sana. Nikukosea nini? Nilimtuma 10 akuje nipike chai mpaka saa hizi hajarudi. Mama sio anakuambia mambo ya Muni. Ananirudia na kuni mbili hivi mwanangu. Masaa yote atoke hapa na kuni mbili. Je. Anacheza. Nakwambia huyu mtoto ataniona walai. Anacheza kuna mchezo hata ukimwambia fanye kitu hawezi fanya huyu mtoto. Muni afanyangi kitu hata ukimwambia. Nikupe chai kaa hapa nikupe chai. Toka kwa mwanangu mwanangu. Ai pole. Kachini moshi. Nimekwambia usiwahi enda kwa meko. Muna ndiye anafanya anaingia anafanya kazi kama hizi. Kaa hapo nikupe chai mwanangu. Namna mwenyewe akunywa chai. Acha na Muna. Mama moshi. Usiye na mimi maneno ya Muna tena. Karibu mwanangu. Muna? Muna? Mama. Kuja hapa haraka. Nataka muende maji na ukunywe chai. Mbona mama? Chukua nyungu uende maji haraka. Usijibishane na mimi. Mama. Unajua unijui. Usibishane na mimi. Mama acha kunywa kidogo. Nimesema hata hii chai chukua. Chukueni mtungi muende. Chukua hapa. Chukueni. Mtuza maji muende maji. Hata wao wananikasirisha. Ufanye haraka. Muna, mana nafanya ni? Wenda mabutoni na kusikae huko. Na muna juwe ni mekuwan. Ayo. Tembe haraka, simuona mama napiga kilesho. Wesu umekunywa chai, mimi nimekunywa, wewe usiniletee. Sasa umeamua hivyo. Acha nikuambie. Tumeamua tuende maji. Unajua mambo, tusigombane. Tucheze kwanza kidogo. Kidogo Muna. Si unajua mimi nakupenda. Napenda. Acha sitasema kwa mama, nitakutetea. Tucheze, nitakutetea. Muna nitakutetea kwa mama. Hapana, mimi nitakutetea ni nini? Si unajua mimi nakupenda. Tucheze kwanza. Nani kichapwa? Wezi chapwa, nitakutetea. Umesema nitakutetea. Na unataka kucheza, kwenda huko. Mwenye tunakupenda. Kuja kwanza. Wewe ndio utaimba, mimi sijui. Sisi.
kwa mtu, twende, twende, twende. Sasa umekataa tucheze? Nitakusema kwa mama, nitakusema wakuchapa. Muna juu. Wapi si umekataa tucheze? Ndio kwanza naenda kusema kwa mama. Umesahau, naenda kusema. Kwanza nataka kugonga vizuri simu. Sahau. Hai. Yaani huko hivyo. Nilikwambia aje tungecheza singekusema. Basi si unchote maji. Hakuna sikuchotei. Nitaka uende na mtu. Na mimi huwa nakuchotea. Ukitaka baki ya. Ah, kwanza nikitangulia tu naenda kusema. Hey, naenda kusema mingi mingi hadi ushangae. Ningoje. Dakika moja, bure naenda. Basi ama ungependi bado. Kwanza mama huyo naenda kuchapa. Kia mkuvurute. Wewe ni mbaya kama mama mwenyewe tu. Hey, umesema hivyo? Sawa, umeongezea. Naenda kuambia mama unasema tia amenona sana. Ngoja. Kia ni maisi, akuanga ni meisha. Aki kweli msa wangu wambu muli, aki wambu muli nini ingri muwa kweli. Aki kifo, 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 kifo akina huruma. Nini liuwa msa wangu, alikuwa naamuka kunisaidia hizo fitu. Ama tu kukua tunapendana. Nasikia watu wakipendana, alafu wanakufa pamoja. Sasa wambu muli ni kama alikuwa ananichezea mimi. Mahali yako saa kucha nichukue. Ama mashuko tu mwangu aliuawa tu kwa ajili ya shamba. Shamba yenyewe hata iko wapi? Watoto wangu wote walikufa. Vijana wangu, vijana tano wakakufa. Wasichana wangu mahali walienda wanakufa. Sasa ndipaki tuna watoto wawili. Mtoto wangu ambaye angekuwa ni kijana wa Poma Masaka. Masaka wangu akalienda wapi? Huyo mama yake alienda wapi na mtoto wangu? Hata sasa anarutishia tu kijana yangu kweli. Ah mama. Sasa huyu atana ameenda mtoni. Hiyo masa yote. Huyu mtu akikweli useni kitu mbaya. Eri baba yake angekuwa angemwelezea angenisikia. Ama hata ndugu yake Masaka. Angeongea na wewe mtoto angenisikia akikweli mimi. Nilikosea wapi? Na mtoni hata sio bali. Huyu mwanamke alipeleka hapo mtoto wangu kwa ile mama. Masaka angekuwa hapa yeye kitu kitu ndikosa. Ndikuwa kama papo yake. Sasa huyu atana. Atana. Sasa mtu yuko tu karibu ni nini? Unajifanya huyu mtoto si tu ana. Yaani huyu mtoto sielewangi shida yake na kuanga nini? Eh? Maji maji tu hapa tu chini. Unakaa hiyo mtayote. Unaomba
mtoto wangu mbaya sana nikukumbanisha. Wewe ndiye nilipaki na yeye kama mtu. Asante mama. Kati mama tena. Wewe tu na wananga naona pasi niko na familia. Najua kila siku nakwambia anga alikuwa na project anaitwa Masaka. Mama aka alitoroka na kichana. Sichi wanawake wengine wanakuanga pumbavu kiasi gani. Mtu mwanamke wa akili unatoroka na mtoto msichana tena mtoto. Huyo popote utaingia. Kichana alipeleka wapi mashaka wangu? Kwa napata kana kana. Sasa hii machi yangu unaniwekea hapa kwa jua mama. Acha nikusaidie. Hapo. Ipate kachoto msuri. Ndio nitaoka. Natafutanga huyo Masaka sana. Duku yako wana muda. Yaani nikikumbuka sikuwe mchukua alikufa. Siku moja tutampata usichali. Eh, tutampata. Ni mamako acha nikwambie siku moja unaweza kutana na yeye. Mamako hata sinanga picha yake. Maana ya picha hata sina siku. Mamako alikuwa na mama mwingine mrefu na mna yeye mbamba mdogo kiasi kuliko yeye. Sawa. Nataka unipeleke pale kwa nekwa. Mwambia atusaidie omena, atukopeshe. Tukilima ile fiasi tukirusa atutamlipa. Muna nini kila wakati mwana? Sini mama. Mbusi na kusema. Mseme, amefanya nini mdoni? Amefanya nini? Hajafanya kitu mama. Mama sijafanya kitu. Nilikwambia sitaki mwenye anaguza mwanangu. Mtoto wa kipekee kitu mama. Ndio kuni mtoto wangu wa kipekee. Hajafanya kitu. Nilikwambia nitakuchapa. Mama, sijafanya kitu. Hii ni mara ya mwisho. Pole. Na ukirudia tena, uniambie kama amekukosea tena. Umetetewa? Na indezi. Nataka mwende mtafute kuni ngine hapa mchukue. Ujachukua panga unaenda. Indezi yenda muna nakuja na panga. Muna? Toka haraka haraka mwende mtafute kuni. Muna? Mama. Na ukienda huko kuwe na heshima na mwenzako. Na unilete kuni yenye ulikuwa umeniletea hapa. Hiyo siku ingine nitakurudisha nayo mali ulikuwa umetoka. Harakisha. Thank you.
barabara. Unaitwa nani? Sasa unasonga wapi? Mimi naitwa Mendege. Mimi naitwa Mashaka. Sijui kama una habari kwamba kwa huu msitu kuna wanyama wakali wenye wanaweza hatarisha maisha yako. Mimi nakujanga hapa kutafuta kuni, kujanga hii wanyama nyingi. Mimi sijui hiyo mimi nimekujia kuni. Kwa huu msitu haufai kuwa peke yako kwa hii kwa haya madakika. Na naweza kusaidia kuchanja kuni ndio unaweza enda mapema nyumbani. Hapana. Hata hii imenitosha niko ninaenda. Mimi sikujui wewe utanisaidiaje kuni na sikujui. Mimi hata hii kuni inanitosha niko ninaenda nyumbani. Ningeomba kufuatana na yeye kidogo. Kama tumeweza ongea na yeye. Ni mambo yangu tu mimi na wewe kama tunaweza elewana. Sawa, nitarudi kesho kwa saa hii niko naye. Sawa, si tutakutania hapa. Ni sawa. Usiniambie umechoka, chukua hii mboga uweka, hata mimi nimechoka niko na njaa. Takalea mboga. Mama, nimesema uweke mboga. Chukua hivi na mkono hivi. Mko msichana mzuri anapikanga mboga hivi. Weka vizuri. Weka yote. Fanya haraka haraka ndakuchapa kuna huyu mtoto. Uliza moto. Alafu kuje kwa nyumba uniambie venye masumbana na msichana wangu. Una, fanya raga.